serikali liko imara, yule tunataka kuona ni rais wa Kenya. Hatujibu atuambia kama hizi mali ya Mkenya, hizi mali ya Mkenya na inaua Mkenya na imenunuliwa kwa ajili ya Mkenya, ni kwa nini? Na huyu askari kama sio mimi angekuwa kazi, huyo rais wa taifa la Kenya kama sio mimi, sisi tu kwa Kenya sivi, hakekuwa na bodyguard nyuma. Hata huyo bodyguard hatoke nyuma yake kama ajui anafanya nini, kama ajui anafanya kazi na nani. Hatutakubali nchi ikiwa kama hii. Wale ni watu wa Shakaola, mliona ukaambia ukiongea kuhusu makezi unachukua ni askari unawekwa ndani. Hii kina ni watu mnaona hapa kware wanatolewa, wamefungwa na gunio, ni kama mzigo, ni kama meraa umeipati kutoka Meru hiyate Mombasa. Ruto tumekuambia shame on you, na hakuna mtu ametuambia. Ni vile nakuambia kulingana na ile swali uliuliza njana, kulingana na ile speech ulitoa njana, mimi nilikuvutia mzee, siku kuvutia niangaike, siku kuvutia nipigwa na tiagas, siku kuvutia nipigwa ni askari, na mimi ndio nafanya askari anakuwa kwa kazi. Na mbona tiagas inanipiga? Basi mnaona aje? Hii Kenya hatukukopeshwa, na kama tuko na deni ya mtu, tuambiwa tulipe, ni kwani atoe pembe tutake tulipe. Msikubali. Sasa sisi tunalea watoto wetu na nini? Ruto, vijana wadogo wamekataa hata kuoa. Vijana wadogo wamekosa hata mabibi kwa ajili ya pesa. Muache kuabudu pesa, habudini Mungu. Muache kuabudu pesa, muabudu Mungu. Rudi ule wakati ya Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka wazee. Rudi ule wakati Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka yenyewe, ikajifungua yenyewe. Muache kuua Mkenya mwenzako. Hata ukibeba rungu, ubeba bunduki, ubeba risasi ya 500, unaniona mali yangu unaharibu tu bure. Hiyo ni mali yako unaharibu bure. Na wizi na